Sasa spana, mazi kuna story nimesikia lakini Joe siamini. So nimekuja confirm na wewe. Ile ile demo bwana. Bana hiyo story nimesikia bro siamini lakini ni kweli bana. Huyu demo nakwambia mimi silimtii bana. Si unajua mlongo hapa pita mlei mall hii hapa chini. Naona mbaya sana. Niliwahi hapo bana demo nikapeleka kwa nyumba. Mm-hmm. Kitu imeweza bana imejibeba mbele na nyumba. Mbele na nyumba bana. Tingenya twende nirudi. Bana nikaanza nikagonga bana. Uh-huh. Kumbe kitu inakojoa kwa kitanda. Sasa ile kitu ilinibo, ni hiyo demu kukojoa kwa kitanda. Unajua kuna kukojoana. Unataka kusana. Unataka kumwambia nini? Hata una adabu mwanaume mzima umesimama hapo kusikiza huyu. Mimi nakakojoa kwa kitanda. Na nilimdanganya huyu demu alikuja. Ndio huyu. Bana mama mnalonga mnakonga wazinga sana. Ujui difference ya kusquat na kukojoa kwa kitanda. Kusquat ni nini? Kusquat ni nini? Ndio huyu. Kusquat ni nini? Huyu demu nakwambia alikojoa kwa kitanda. Mimi atanga ushamba. Ukiingia mlolongo ni mlolongo. Acha mambo ya kadhonzoni huko kadhonzoni. Yamo unapata unakulanga tu wasichana wa kadhonzoni peke yao. Bro, yenyewe kuna tofauti ya kusquat na kukojoa. Mwambie. Kusquat ni nini na wewe kichwa hii? Wewe changa ushamba. Hata ningechukua pita ni kuacha. Sijui nilikuwa nakimbilia nini. Nakwambia huyu demo alikojoa kwa kitanda. Unataka kumsupport ama unataka kumtaka? Mimi sasa mimi queen. Kusquat na kukojoa. Kusquat ni nini? Kusquat. Kusquat. Tebu niangalie kutoka juu mpaka chini. Umeiva lakini unakojoa kwa kitanda. Hiyo ndio point. Mimi sasa kukojoa kwa kitanda. Mimi hiyo ni kusquat. Yaani mimi nilikuwa tu fala. Nikikuingia box yako. Bana mekaniki kama huyu. Mekaniki kama huyu. Kusquat ni nini? Unajua kuna kitu kama it's a way of them ameridhika kwa kitanda. Si kukojoa. Si nyinyi mnakaa. Wenye nyinyi mnasemanga nimekaa. Si ni kusquat. Huyu demu unamaanisha kwa amekojoa kwa kitanda hiyo tena anasema. Hebu tuende. Ah bro. Oya. Bana wewe. Oya. Bye. Bye. Aje. Na kwa